GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. That's your time. Subscribe, like, and comment to be together with the cat on for the GenX Online today. Today, there are big matches between Angola against Egypt. Bana, kama nilivyokuambia, moja ya mchezo mzuri zaidi ambao muda si mrefu unaenda kuanza ni kati ya timu ya Angola ambao watawakaribisha timu ya taifa ya Misri maarufu kama Egypt, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 4, yani muda si mrefu kutoka sasa hivi. Wakati ni wako kubonyeza alama ya kengele ili mradi wa kwanza kupata habari, details na matukio mengi zaidi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Utakometisha sana, yani ile kilo bao isi kabisa. Mimi nakukumbusha tena na tena ili mradi wa kwanza kupata habari, notification na masuala mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo, basi ni kuwa kwanza katika hili ambalo linakwenda kujitokeza. Hapo leo Mo Salah, mchezaji Mohamed Salah, ataingia uwanjani kukumbana na timu ya Angola. Timu ya Egypt ya taifa tunajua kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zinatoa wachezaji wazuri katika kariba ya sasa hivi ya mpira wa miguu, ambapo Mo Salah yeye ni miongoni mwa wachezaji ghali sana duniani akichezea katika klabu ya Liverpool katika jiji la kule nchini London, moja ya nchi ambayo inachezesha mpira wa kimataifa zaidi. Na kukumbusha tena tena, usisahau kusubscribe, like na comment kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Bye. Ciao.